Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Et moi, toujours DJ Ben, comme d'habitude. L'outil avant, je n'ai dit ça. Wa komour. Mana, tu fais des analyses, zangu. Tu fais des recherches, zangu. Zi. Toa. Kalte ya wanadamu ikamba di walio komoru. Yani katulungua walio komoru, walio nzwani na mwali na ngazija. Walio harumu ya sirikali ni kamu ilio vani lewo harumu ya masomara ya komoru. Afanali zanguzo zito wamba. Wanyu ipeplu au wanyu marai ya mstrompeha. Na wawo walio harumu ya guvernema komoru lewo. Mswava daraja, ikawa mbati yao, ni mwejihoza, wanyumaraya. Afeti ya vani jenu mwambie ni idaraja ya wantu wao. Yani vani, vama islamu, vama uminini. Zafe, wanyu, msirenga darajazo zombili, walua, mwahiva, wantualua haruma isirikali ya komoru leo. Walua, safiti ya vani mwambi namba, haruma zanaliza, kunafanya tipara namba wote maislamu, biwa mauminina. Mauminina. Walua, wote maislamu. Yanu wantua amini namba vwa mungu, vwa mitume, walua, vwa Qur'ani, walewa, wasaminti namba kia maoho, walewa, zuzilio kia maoho, uhu vajijima, uhu wasijua pia. Bi, wautima islamu, walewa, utoparata dini za salia, wantuarunga dini za salia, ni wasijua hezo. Amba vahimitume, sukia kiyama vajijima, walewa, mwezi mgu zo kweli, walewa, wautima islamu, safei, mama raia wa Komoro au ipeplu ya masu ya Komoro msitrompe na wanya wawo. Au msijama jitrompe. Wote maislamu. Wa wantu waamini mungu. Waamini na imitume. Waamini na Qur'ani. Waamini na ikiyama. Amba wantu mtamo fajiwa tubahatiwa. Ulewa. Wanajijima. Izo pia wasijua. Bi wote maislamu. Manatama katoliki na wasijua zo. Na fadini za salia na za salia. Wajua uzu. Wele wa majifu wasijua uzu. Safi, tia vani mwambini wanyu peplu ya masu ya Komoro. Amba, mustrompe. Wele wa, au mustahi majitrompe. Ya patana na madamana wanyu wawo. Wadzola haruma inti ya siu silamu. Biwa utima islamu. Manajilo kama islamu. Watulunga sharia za siu silamu. Watustei sharia za siu silamu. Walewa, bika watufanya zuwa venza na zuwa tamani. Auka watulunga, auka watufanya sharia ikawamba usilamu ureme sharia murizu waluna zuwa ruma maswa mara ulea kumur. Safuwa nangina muswami, nekatulungwa nai. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.